Hatimaye mwanamuziki kutoka hapa Kenya Willy Paul, Willy Poze ameweza kumjibu mwanadada anayejulikana kama Shakila. Lakini baada ya Shakila kudai kwamba alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtunzi huyu wa kamati ya roho chafu. Madai haya yalitolewa na mwanadada huyu siku kadhaa zilizopita kwenye Instagram live akiwa na blogger anayejulikana kama Xtendela. Na wakati wa hayo madai ambayo alikuwa akitolewa, Shakila alidai kwamba amekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na wasanii kadhaa kutoka hapa Kenya, ambapo Willy Paul alikuwa mmoja wa hao wasanii ambao mwanadada huyu amekuwa na wao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na Willy Paul kupitia kusaka kwa kijamii wa Instagram, ukiangalia ile jibu ambalo amemjibu mwanadada huyu ni kama anajaribu kumtoa povu, yani anamchongoa tu kiplani. Kwa sababu ukiangalia lile comment ambalo ameliweka pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, Willy Paul anamwambia Shakila hivi: "Yes, she is a teenager, but what's underneath is 97 years. Same size as an elephant. Don't mistake my silence for weakness." Willy Paul hapo ukiangalia kwenye hiyo comment ni kama anasema mwanadada huyu ni mrembo na ni wa umri mdogo, kwa sababu ana miaka 19. Lakini ukienda kule chini kwenye sehemu zake za siri, yani ana bonge la shimo kama anatoshana kama ndovu. Ah, Willy Paul umechomo kaunguza hapa. Nukingia pale kwenye comment section, wangalia mashabiki wa Willy Paul wanasemaje baada ya Willy Paul kuandika haya maneno kuhusu Shakila. Kuna mashabiki ambao wanajaribu kumtoa povu pia yeye, wakimwambia lilo heshima ambalo unasema nilikubwa bado tu lilikula bado. Kwa hivyo wacha kumharibia Shakila CV. Tuangalie hizi comments vile mashabiki wake wanamwambia Willy Paul hapa. Amphobid anamwambia Willy Paul hivi: "Si hiyo toothpick yako ilimezwa." Krinki kamwambia Willy Paul hivi: "Na si bado uliamulia hata kama ni 97 years." Willy Paul anamwambia hata kama unasema shimo lake ni kubwa, wewe bado uliamulia tu na ukaliingia tu bado. Lexi kama kamwambia Willy Paul hivi: "Shakila, do I see you here? Willy, kama ulikula ulikula. Ngori at the same size as an elephant." Hapo ukiangalia pia Willy Paul hajakana au madai kwamba amekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada huyu. Amesema tu ni ukweli nilikuwa na yeye na ni wa umri mdogo, lakini shimo lake ndo kubwa. Lakini madai yako ni gani? Maoni yako ni gani kuhusu mwanamuziki huyu Willy Paul na mwanadada huyu Shakila? Tuachie maoni yako kwenye comment section utuambie. Anyway guys, thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.